Mchukue. Peleke kwenye makaburi ya nabi. Uhakikishe unamlaza kwenye kaburi la mwanamke. Njiani usiongee naye lolote lile. Asikulaghai kwa laghai aina yoyote ile. Maana ukimsikia anakupeleka kwenye makaburi ya Sabi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir, takbir. Ebu gue tinggi sakit coba, tinggi sakit tu. Tunggal ada tuliwani. Mganga, ini pusing yang kali kau wasi-wasi. Itong. Hivi unanifahamu mimi au unifahamu Itongo? Nipe nafasi ya kwenda kumuua ebu. Sikupi nafasi, nakupa vibao, nakupa mikono. We! Huyo mzee amjui mama eh? Subiri narudi sasa hivi. We hakikisha wewe endelea na safari yako. Mama ni hatari zaidi. Mama nampelekea simu sasa hivi. Mimi sio fala. Sio fala, sio mjinga. Siwezi kumuua. Mtu akufa ni ebugwa. Mpo wengi. Mwanadamu ana vitu viwili vya kuchagua. Kumtumikia Mwenyezi Mungu au kumtumikia shetani. Shetani coming soon.